Litukuzwe tena jina la Bwana, na maana yeye pekee ndo anastahili sifa, kuheshimiwa na kuabudiwa. Nasema Bwana na msema Kristo Yesu, maana mtu mmoja alisema unaposema Bwana eti na mimi na Bwana wangu. Sisemi Bwana wako, nasema Bwana wa Bwana wote, kwa maana ni mfalme wa falme wote. Wapendwa, nilipotazama hii tunda nimesikia kwamba kuna sababu au kuna umuhimu wa mimi kukutumia hii habari njema au kuongea hii habari njema. Biblia inaanza na habari za tunda, Mungu alipomuumba mwanadamu ambaye ni Adam, na kukumbusha kwanza kwamba Mungu akumuumbia Adam ndani ya Eden. Mungu alimuumba Adam kisha akamwandalia Eden. Glory to God. Mungu alipomwandalia Eden akampatia haki ya kula matunda, lakini kukawa tunda moja ambayo Mungu amemkataza. Watu wengi tumekomaa, tunasikia story tofauti. Wamoja wanasema tunda labda ni tendo lile la ndoa ambalo lilifanya. Haiwezekani kamwe, kwa maana tendo la ndoa Mungu aliziumba sehemu za siri, akijua kwamba mwanadamu siku moja watakutana na waanze kuzaa. Hata kwa hivyo mnakumbuka kama mbuzi pia zinafanya mapenzi au zinakutana juzi zai. Kwa hivyo sio tunda ile ambayo mnafikiria. Tunda ambao Mungu aliwakataza wanadamu ni tunda kama tunda, lakini Mungu alikuwa anapenda kuona utiifu wa wanadamu. Na dhambi kubwa kwa wanadamu ilikuwa sio kuila tu tunda, lakini ni kupinga sauti ya Mungu mwenye shamba, Mungu mfalme wa vyote. Na wakati mwanadamu alipomaliza kupinga, basi moja kwa moja akatumia ile tunda, na unajua kilichotokea. Kilichotokea ndio hiki: Mungu amemchukua Adam akamtupa nje ya Eden. Ukumbuke watu wengi wanafikiria kwamba Eva alikula tunda kisha Eva akakimbia akamkuta kule Adam, wakati Eva iko na danganywa na nyoka na Adam alikuwa hapo. Maana Biblia inasema mwanamke akaona mti ni mzuri, akachuma, akatumia na akampatia Adam. Manake walikuwa pamoja hapo. Basi kwa hivyo wakafukuzwa wote, na mwisho wa siku mnakumbuka kilichokuwa pale. Mungu alipokuja akamkuta Adam, nasema Adam, tayari Adam yuko anajificha uwepo wa Mungu. Mungu akamwambia, kwa nini unajificha? Adam akasema, niko uchi. Nani alikuambia uko uchi? Akajua kwamba tayari amekula ile tunda, na akaanza kusema mwanamke ambaye Mungu alimpatia ndio alimsababishia makosa. Ina maana Adam anaongeza kosa juu ya kosa, kumuonesha Mungu kwamba ndiye mwenye makosa. Na wakati yeye ndio alisema ili ni fupa la mifupa yangu, wakati alikuwa anashukuru, wakati alimwona Eva alikasahau. Basi mwanadamu akakumbwa na roho mkumba, habari zimeanzia kutunda. Lakini Yesu alipokuja duniani, mazo brahai, akasema yeye ndio mti wa mzabibu na sisi ni matawi. Kwa hivyo Yesu akataka kutukumbusha kazi ya matunda. Matunda yanaota kwa matawi, sio kwa mti. Kwa hivyo sisi ambao ni matawi, Yesu anasema kwamba tuzae matunda, na mti ambao unazaa matunda ndio ambao Bwana anaushughulikia au anautengenezea mazingira. Wapendwa ndugu katika Kristo, Biblia inatuonyesha kwamba lazima tuzae matunda. Tutazaaje matunda? Ni wakati tunaonesha matendo mazuri ya ndani ya Kristo. Ni wakati tunawaleta watu ndani ya Kristo. Ni wakati maisha yetu yanageuka habari njema, na watu wengi wanaokoka. Oza talabrahazi ya oka. Anaongea tena juu ya mti na matunda. Yesu Kristo akaenda katika mti kutafuta tunda. Yesu alikuwa anaenda kuchuma tunda. Yesu alipofika katika huyo mti akakuta hakuna tunda. Hapo Yesu anaongea tunda kama chakula ambacho kinaweza kumaliza mtu kiu au kikampunguza njaa. Kwa hivyo muda mrefu wa mchoko, Yesu alikuwa anahitaji kunywa, alikuwa anahitaji kitu ambacho kitampunguza kiu. Yesu akaenda na kuangalia huyo mti, akakuta hakuna tunda. Yesu hakufanya kingine, hakusema tunda zisiotaji, akalaani na mti, akaacha neno, na hakuna mtu atakuvuna eko tunda. Wapendwa, ina maana Mungu huyu ambaye tunayemwabudu ni Mungu ambaye anapenda matunda mazuri ndani ya maisha yetu. Ninapoongelea tunda, naweza nikaongea mpaka kucha, naweza nikaongea tunda juu ya mke, maana matunda mazuri ya mke anaweza kumfanya jenge vema nyumba yake. Naweza nikiongea tunda juu ya mwanaume, matunda mazuri ndani ya ndoa, mwanaume anaweza kuwa mzuri mbele ya mke wake. Naweza nikiongea tunda juu ya mtumishi, mtumishi kazini kwake anapokuwa na matunda, basi kwa tajiri wake itakuwa salama. Lakini ninapofika kwa Mungu wetu, anatulazimisha tuwe na matunda mazuri, anatutaka tuwe na matunda mazuri. Biblia yote ameifanya ngumu, mpaka watu wakaanza kuogopa, akasema kila tunda ni kila nitakoma. Au mtu akiona tunda likubwa likubwa kama hili hapa, atasema kutana ya matunda ndio yalikuwa Eden. Sijaongea ya matunda ndio yalikuwa Eden, mimi naongea tu kuhusu tunda. Unajua kwamba Mungu kuna matunda anayotaka kwako. Ninaposema kwamba Mungu anataka matunda kwako, sio ndio ukajifunge miti ya parachichi, miti ya ndimu, useme tayari sasa hivi mimi natembea na mitunda. Oza talabrahai. Lakini kuna matunda ambayo Mungu anakutaka kuonekana yako ni matendo mema. Oh my God. Ni mambo mazuri ambayo yanafanana na juu tunda lenyewe pekee kulitazama linavutia. Kama mimi mwenyewe mada nimeianza juu tu nimesogelea ile tunda, ina maana mvuto wa
matunda unaweza kufanya mtu ana sababu ya meditation. Kwa hivyo kuna matunda ambayo yanaonekana kwa binti Mkristo. Oh my God, watu watakuwa na meditation. Au watu wana maisha gani? Mbona waishi kama sisi? Wanatamaniwa lakini sio kila mtu anawatamani wanakwenda naye. Au watu wana maisha gani? Wanaitwa lakini sio kufa kuitika. Matunda yo pekee yanaweza kumvuta mtu na kumleta kwa Kristo. Wa Kristo tunahitaji kuwa na matunda. Kuna wengine watu ambao hatutawahubiri Yesu ni Bwana, lakini wataona matunda, waseme kweli Yesu ni Bwana. Ninakuombea kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, matunda masafi yaonekane katika maisha yako, matunda ya wokovu yaonekane katika maisha yako, matunda ya Roho Mtakatifu yaonekane katika maisha yako, matunda yaonekane kwako mama, ili mume wako aone kama pengine haendi, maana mti mzuri wa matunda kila mtu anaurudia. Matunda yaonekane kwako binti, ili kila kijana ambaye alikuwa anajiandaa ndoa afanye competition ili ambaye ni mzuri kuliko wote kwa matendo, na mwenye matunda mazuri njoo akupeleke matunda mazuri kwako mwanafunzi, ili hata kwa masomo wakuone picha ya msaada kwa wengine. Nasema matunda mazuri yaonekane ndani ya watu bot ambao watakayofuata hii video, in the name of Jesus. So I prophesy kwamba kama ulifuata hii video, kuna unabii ambao unakuja kwako moja kwa moja. Baada ya siku saba kuna matendo mazuri ambayo amekuwa amezikwa hayaonekani tena kwako, lakini yataenda kuchipuka na yatamrudishia utukufu Kristo. Yesu ni Bwana. Tamaliza kama tunamalizaga kila siku, muda ni mchache sana. Yesu anaweza akakuja anytime, lakini kabla hajakuja kifo kinawafuata watu. Waambie injili, maana wakifa hawajamuamini hakuna pengine, ni motoni, lakini wakimuamini ni mbinguni. Atujalie neema tumuone siku moja. I bless you, I love you, amen.